Mwenyezi Mungu, Baba wetu, tumekuja mbele zako tukiwa na furaha na shukrani nyingi katika moyo zetu kwa sababu ya kutupatia nafasi na kutuleta katika nyumba yako ili ukaongee nasi. Tumekuja mbele zako tukiwa na tukitamani kusikiliza kutoka kwako, kama vile tumeshuhudia katika wimbo ya kwamba tunatamani kukujua Yesu na kujua pendo lako kwetu. Nami nimesimama mbele ya watu wako hawa nikiwa sijui, na ningeomba Mungu uweze kunijaza na ili nikapate kitu ya kuwaambia. Nimesimama hapa kwa sababu ninaamini ya kwamba uko na nia na uwezo na nguvu ya kunitumia kama vile itakupendeza kwa utukufu wa jina lako. Naomba ukaongee nasi kwa njia ya tofauti, na zaidi ya yote ukatufanye kuwa watenda kulingana na mapenzi yako. Hayo ndio maombi yetu kwa imani, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nataka nishukue nafasi hii kwa sababu niliona tuko na wageni. Nitaje majina yangu. Naitwa Charles Wamae wa Joy, nimeokoka. Mimi pamoja na familia yangu ni washirika wa hili kanisa katika ushirika wa Gajoni, na ninafurahia Mungu kwa sababu ya kupewa nafasi hii na ili tukaweze kusikia neno lake. Ni vizuri niseme ya kwamba mke wangu yuko hapa, Marion, asimame. Bwana Yesu asifiwe. Na ameketi haraka sana. Tafadhali asimame tena ili aonekane vizuri. Bwana asifiwe. Tafadhali tupigieni makofi kidogo. Mambo iko namna hiyo, na tunaendelea kushukuru Mungu na kumgojea. Blessings ameenda Sunday school, na tunashukuru Mungu kwa hayo yote. Ningependa niseme ya kwamba last Sunday tulikuwa na wakati mzuri sana wa sifa katika saa 8. Na kukawa na watu kadhaa ambao waliokoka, na my patron amenikumbusha ya kwamba ni vizuri kuuliza kama pengine wako hapa, kama kuna mtu aliokoka on Sunday saa 8. Wengi wao walikuwa wametoka katika kanisa tofauti, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Tulikuwa na wiki ya Women's Guild, na wamama wakatufundisha mambo mengi sana. Na wale walikuwa hapa mnakumbuka vizuri ya kwamba pia tulikuwa na skit. Na mimi nikiwa nimeketi pale nikaangalia hiyo skit vizuri sana, kwa sababu wali act vizuri sana mpaka nikaona kama ni Penina wa kweli na Hana wa kweli. Na wakatufundisha mambo mengi sana, vile sala Hana na Elkana walikuwa wako na wakati mgumu kabla ya kupata mtoto. Na mimi nataka niendelee kutoka pale walimalizia. Na walipo endelea na hiyo skit, kuna mahali ambapo tuliona Hana alifanya ahadi ama agano mbele ya kuhani ama priest ambaye alikuwa anaitwa Eli, katika hekalu ya Bwana iliyokuwa kule Shilo. Na nilikuwa nimeambia watu wengine asubuhi ya kwamba mimi nimetoka Nyeri. Unaweza ukasikia nikitamka majina ya Kiswahili ambayo inakaa kama si Kiswahili. Bwana asifiwe. Kule Nyeri hivyo ndivyo tulifundishwa Kiswahili. Kwa hivyo bora tuelewane. Na Hana akaenda Shilo na akaambia Eli, akiomba Mungu. Akamwambia ya kwamba Mungu akisikia maombi yangu na anipatie mtoto wa kijana, mimi nitamleta huyo mtoto katika hekalu ya Bwana na atakuwa anakaa huko. Na atakuwa anatumikia Mungu akiwa huko. Na baada ya muda Mungu akasikia maombi ya Hana, na Hana akapata mtoto wakiwa na bwana yake Elkana, na akaitwa Samuel. Na hapo ndio skit iliisha. Na alipopata huyo mtoto na kumlea miaka kadhaa, akaenda nyumba ya Bwana kama vile alikuwa ameahidi, na akampeleka Samueli katika nyumba ya Bwana
kama vile alikuwa amesema. Na ninataka tuongee na nyinyi kwa kifupi sana kuhusu kuwa katika vita za kimaisha, lakini ukapigana hizo vita ukiwa ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Being in a warfare but in God. That is our sermon today. Hana akampeleka Samueli mbele ya Eli. Na Samueli akaanza kumtumikia Mungu akiwa chini ya huyu kuhani ambaye anaitwa Eli. Naye Eli alikuwa na vijana wawili, two sons. Mmoja alikuwa anaitwa Hofni na mwingine alikuwa anaitwa Phinehas. Na hawa vijana kasi yao ilikuwa ni kusaidiana na baba yao katika shughuli za kikuhani katika nyumba ya Bwana. Na ikafikia wakati hawa vijana wawili wakaanza kufanya tabia kinyume na mapenzi ya Mungu. Na Mungu akakasirika sana. Na akasema nitaumaliza hawa vijana wawili na pia baba yao Eli. Bwana asifiwe. I'm just giving you a background, a bit of a history ya taifa hili la Israel. And you know, one problem with history is that you must be a very keen student. Kwa sababu history is a flow of events. Ukipitwa na moja, unaweza ukapitwa na zote. So, you must be very keen. Na nitajaribu kuenda haraka sana, ili tuwe na wakati wa kwenda milele kama vile imetangazwa. Na Samueli, wakati mmoja, kukawa na vita kati ya Wanafilisti na Wanaisraeli. Na Biblia imenakili vizuri sana ya kwamba wanajeshi wa Israeli wakapigwa sana na Wafilisti. Na wanajeshi 1,030, 30,000 foot soldiers, Israelites, were killed that day. Bwana Yesu asifiwe. Na agano, na sanduku la agano, the ark of the covenant, ikanyakuliwa na Wafilisti na wakaenda nao. 30,000 soldiers were killed, including two sons of Eli, Hofni na Phinehas, wakauawa. Na yule mtu ambaye alipelekea Eli hiyo ripoti akamkuta, kwa sababu Eli alikuwa amezeeka sana katika hekalu, na akamwambia yale yamefanyika, Eli naye akaaguka na kiti na akakufa. Samueli akabaki. Na akabaki akimtumikia Mungu katika hiyo hekalu. Na it is registered that one time Samueli akawa yeye ndio kiongozi wa Israeli na pia ndiye kuhani, a leader and also a priest of Israel. Na mambo ikaendelea kusidi mambo mabaya katika hili taifa la Israel. Na wakawa wanapigana na mataifa mengine mengi sana. Na wakati mmoja elders wa taifa hili la Israel wakaenda kwa Samueli wakamwambia, sisi hatutaki tena kusikia ya kwamba Mungu ndiye mfalme wetu. Tunataka tuwe na mfalme ambaye ni binadamu kama sisi hapa duniani. Mtu mwenye ako na ofisi, ambaye tukiwa na shida tunaenda kwake na tunamwambia shida zetu. Ambaye tukiwa na malalamishi tunaenda kwake na tunakaa na tunaongea na tuna reason pamoja. Na Mungu, Samueli akawa na huzuni sana, akaenda mbele za Mungu na Mungu akamkubalisha, akamwambia enda umtilie mafuta Saul. Kwa sababu wa hao watu sio wewe wamekataa, ni mimi wamekataa. Lakini uwaonye, kwa sababu wameamua ya kwamba mimi sitakuwa mfalme wao, basi watakutana na mambo magumu sana katika maisha yao. And that is how Saul became the first king of Israel. Samueli akaenda na akamwagilia mafuta, akawa kiongozi ama mfalme wa Israel. Na Saulu akaongoza taifa la Israel for 42 years. 42 years akiwa mfalme. Na baada ya Saul, mnajua yale mambo Saul alifanya, mpaka Mungu akasema ametoa uongozi wa taifa la Israel katika nyumba yake, na akaupeleka katika nyumba ya the father of David. Alikuwa anaitwa nani? Jesse. Akapeleka uongozi wa Israel katika nyumba ya Jesse. Kijana mdogo sana ambaye anaitwa David akamwagiliwa mafuta, na akakuja baada ya Saul akaanza kuongoza taifa ya Israel. Naye David akaongoza hili taifa la Israel for 40 years.
Bwana Yesu asifiwe. 40 years, the second king of Israel, David, akaongoza taifa hili la Israel kwa miaka ingine 40. This is history. Na wale wanasoma historia ya Biblia wanasoma haya maneno sana. Inaitwa the struggle for succession. Vile wafalme walikuwa wanakuja katika nchi ya Israel wakiondoka. David alipomaliza miaka 40 kukaja Solomon. Hesana. Kwa sababu wakati huo kulikuwa na system ya kwamba uongozi huko katika familia moja. Babu yako akiwa mfalme, there are very high chances ya baba yako kuwa ndiye atamrithi ufalme. Naye akimrithi, wewe nawe kama unaenda ukamrithi baba yako. It was just one line of a family. Solomon naye akakuja, akaongoza tena kwa miaka ingine 40. Another 40 years. Na wakati utawala ama uongozi wa Solomon ulikuwa unaenda kukamilika, taifa hili la Israel kwa sababu nyingi sana sikiwemo sababu za kisiasa, nchi ya Israel ikawa kama imepasuka ama imejigawanya mara mbili. Na one of officials ambao walikuwa katika serikali ya Solomon akaanza kutawala pande ya juu ya Israel ambayo iliitwa Israel, na pande ya chini ambayo iliitwa Juda ikaanza kuongozwa na kijana mmoja wa Solomon ambaye alikuwa anaitwa Rehoboam. Huyu naye official wa mwenye alichukua Israel pande ya juu aliitwa Jeroboam. Nao wakaanza kutawala. Na kukakuja viongozi wengi sana katika nchi ya Juda ama nchi ya Israel. Wakakuja wakipita. Kukawa na wengine walikuwa wanaitwa Omri na wengine wanaitwa Simri, na mpaka tukafikia mfalme wa nane, the eighth king ambaye tumesomewa pale anaitwa Ahab. Bwana Yesu asifiwe. Na Ahab akakuja. Na Biblia imesema ya kwamba Ahab alifanya makosa mengi na makubwa kuliko wale viongozi wote ambao walikuwa mbele yake. Makosa moja Ahab alifanya, alienda katika nchi ya Zidoni na akamuoa princess. Msichana wa mfalme wa Zidoni alikuwa anaitwa Jezebel. Na akamleta katika nchi ya Israel akawa queen. Na ikawa wanaongoza kama watu wawili, the first lady and the king. Na Jezebel kwa sababu kuwa kule Sidoni hawako wanamuomba Mungu wa Israel, akaleta ile mambo ya kuomba miungu mingine walikuwa wanawaita Baal, akawaleta katika hiyo nchi ya Israel. Na Ahabu wakati mmoja Biblia inasema akatengeneza a wooden structure, akaiweka katika hekalu ya Bwana iliyokuwa Samaria. Na akatoa amri, akasema kutoka leo huyu ndiye Mungu ambaye watu watamuomba katika Israel. Na Mungu akakasirika sana. Lakini kukawa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elia, alikuwa nabii ambaye walikuwa na urafiki na Mungu. Bwana asifiwe. Who was prepared to be in a warfare. Na akasema mimi kama vile Mungu aishivyo, siwezi nikakaa mahali ambapo watu wanaomba miungu mingine. Na akasema nitasafiri na nitaenda kwa muda wa miaka mitatu. Na hakutakuwa na mvua hata siku moja for 3 years. Mpaka mtakapoamua na mtakapogudua ya kwamba Mungu wa Israel ni Mungu ambaye anafaa kuabudiwa. Praise the Lord. Na Elia akasafiri. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akaongea na yeye. Akamwambia aende katika eastward. Aende katika kamto kadogo kalikuwa kanaitwa Kedhilu. Nilisoma nikaona kanaitwa Kedhilu. Biblia ya Kisugu inasema a brook. Ni kamtalo kadogo sana. Na nilikuwa naangalia hiyo kitu kwa mapu nikashangaa. Mnaiona pale. Kamto kadogo sana. Ababu kalikuwa kamezungukwa na caves. Na Mungu akaambia Elia hapo ndio utakaa. Na kukawa na mito mingi sana mikubwa katika Israel ikakauka kwa sababu hakukuwa na mvua. Lakini Mungu akahifadhi kale kamto kale kamtalo ili rafiki yake Elija apate mahali ya kunywa maji. Na pia Mungu akaamuru ndege wa angani, wolves,
wawe wakimletea mkate na nyama akiwa pale. It is amazing how you can be in a very difficult situation, how you can be in a warfare na Mungu akushindanie kwa sababu unapigana vita ukiwa ndani yake. Bwana asifiwe. Mungu akahifadhi kale kamtalo ili apate maji. Na mwalimu wangu wa biolojia alinifundisha kidogo kuhusu hizi ndege ambazo zilikuwa zinaleta nyama. Na akasema ya kwamba hizi ndege zinakulaga nyama. Bwana asifiwe. You can imagine zinakula nyama na zinakula mkate. Lakini hazikuli. Zinaenda mpaka pale servant wa Mungu yuko ili ili ampatie. Instructed by God himself. Na akakaa hapo kwa muda. Na Biblia inasema Mungu tena akaongea na yeye, akamwambia aende katika kijiji moja na kule atakuta mama ambaye alikuwa asiko lede, alikuwa hana bwana, na yule mama alikuwa na kijana mmoja mdogo. Na Mungu akaambia Elia kwamba I have instructed that widow akupatie chakula ukule. Na Elia akaenda. Na alipokuwa katika lango la kuingia katika ile kijiji, walikutana na yule mama akitafuta kuni ili apike. Na Elia akamwambia anataka unipatie chakula. Yule mama akamwambia kuna jaa sana kama vile unaona, na mimi ninatafuta hizi kuni. Tupike kauga ambako kamebaki kadogo sana. Kadogo sana. Niko na msichana mmoja anaitwa Blessings anasema kadonye. Kadogo sana. Na tunataka tupike tukule mkate alafu tukufe. Mimi na kijana wangu. Na Elia akamwambia nataka unipikie hiyo. Yule mama akafanya vile akapika. Na Biblia inasema ya kwamba kutoka hapo nyugu ya ile mama ambayo alikuwa anaweka uga ikaanza kuchemka uga ambao haikuwa inaisha. Just because God is secure is defending his own son. Ambaye alikuwa amejitolea kupigana vita akiwa ndani ya Mungu. Na Elia akakaa na yule mama kwake for 3 years. Mama na hana bwana, ako tu na kijana mdogo. Na wakati nilisoma hapa nilishangaa, nikajiuliza ni wadugu wangapi tunaweza fika kwa hicho kiwango. Living with a widow for 3 years, na ukaikia kwake ukiwa umeokoka, ukamaliza miaka mitatu na ukatoka kama umeokoka. 3 years. Na wakati mmoja yule kijana alikuwa na shida ya kupumua, breathing problem, akagojeka kwa siku 2 alafu akafa. Na yule mama akahuzunika sana. Lakini Elia akamchukua yule kijana na akamlaza kwa kitanda yake na akaomba Mungu, na yule kijana akafufuka. And this prophet of God alikuwa amefika mahali na akaona vile wamepelekana na Mungu. Hakuna jabu anaweza simamisha mbele ya Mungu, Mungu akose kumsikia. Bwana Yesu asifiwe. He knew that God cannot let him down. Alikuwa amejionea mambo mengi sana. Alikuwa anapitia katika hali ngumu sana. But the things that he had witnessed God doing, he knew that God cannot let him down. Yule kijana akafufuka. Na kijana alipofufuka na Elia alipomaliza miaka mitatu, Mungu tena akaongea na yeye. Na hapo sasa ndio tumesomewa the first leading. Hiyo nyingine nilikuwa nimewaambia tu ni historia. The first leading pale. Ya kwamba Mungu akaongea na Elia, akamwambia sasa nataka wewe uende na ujionyeshe kwa mfalme Ahabu. Na Ahabu alikuwa ni mfalme ambaye hakuwa he had no mercy. Ageua wakati anataka, akifanya chochote kama vile anataka. Na hawa wafalme wote walikuwa namna hiyo. Na ndio maana hiki kitabu kinaitwa, mwenye aliandika hiki kitabu alikiita wafalme. Kwa sababu kinaelezea vile hawa wafalme na tabia zao walikuwa wanataka. First Kings and Second Kings. Na huyu mfalme alikuwa na mtumishi wake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Obadia. Biblia inasema yeye alikuwa mkuu. He was the senior administrator in the palace.
Kenya yetu siku hizi tunawaita State House Controllers. Yeye alikuwa anafanya kazi katika State House. Na yeye alikuwa na mipango yote katika ikulu. Na huyu mtu alikuwa wa maajabu sana. Kwa sababu alikuwa anamjua Mungu na alikuwa anamtambua Mungu wa Israeli. Lakini yeye hakuwa anaonyesha. Yeye yake ilikuwa ni siri. Na tuko na Wakristo ambao wanakaa hivyo hata leo. Yeye hana shida, ameokoka. Afanyi dhambi, anakuja kwa kanisa, lakini yeye hashuhudii, hasemi. Wanajiwekea tu kwa roho. Obadia alikuwa namna hiyo. Na wakati moja Biblia imesema akahifadhi ama akafisha manabii 100 ambao walikuwa wanataka kuuawa na Jezebel, na akawafisha mahali alikuwa anawapatia chakula na maji. Kwa hivyo alikuwa mtu mzuri. I think these are some of the vessels zenye tunaambiwa ni za aina nyingi sana. Na akawahifadhi vizuri sana. Akawapatia chakula na akawapatia maji. Na huyu ndiye walikutana na Elia. Na Elia akamwambia, enda ukaambie mkubwa wako Ahabu ya kwamba Elia yuko. Na akasema, mimi nikienda kusema hivyo Ahabu ataniua. Lakini Elia akasema, mimi nitajitokeza kwake. Na huyu ni mtu ambaye alikuwa amejitolea kupigana vita, very determined. Wajua wakati moja mke wangu huyu nikiwa form 3 nilikuwa na mazoea wakipewa midterm, kwa sababu kwao na kwetu sio bali sana. Wakipewa midterm mimi ninaenda jioni, masaa ya jioni nasuguka tu kwa hiyo area, najua sitamuona. Lakini nilikuwa na mazoea tu, naenda nasuguka hapo. Na wakati mmoja vijana wa mtaa wakanikojea. Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa na yeye tunaenda kusukuka huko kwa Eli. Na wakanikojea. Na wakati mmoja hawa vijana, na wengi ni marafiki zangu, some of them were my classmates. Wakaninyorosha vizuri sana tukiwa na yule kijana. Na nilipoamka kesho yake mamangu akiniangalia anashindwa. Kwani kuna nini? Nikamwambia nilianguka na pikipiki. Lakini akiniangalia anashangaa, hii pikipiki mbona umeua kwa kila mahali? Very determined. Being in a warfare. But you are determined to do anything. So long as you get what you want. Bwana Yesu asifiwe. Na Elia naye akawa very determined. Kwa sababu anataka watu katika taifa la Israeli wote wagudue na wajue na watabue ya kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kuabudiwa. Na akaenda mbele ya Ahabu. Na akauliza, ni tagulini mtaanza kubishana katika Jabiri. Nataka uende ukaambie watu wako wote tukutane katika mlima ambao ilikuwa inaitwa Karmeli. Na hapo ndio tutajua ya kwamba Mungu ambaye ni wa kweli ni nani. Na uende uambie manabii wako ambao walikuwa 450. Wale wote walikuwa wanamwabudu Baali. Uende uambie watafute ng'ombe mmoja. Waende watoe sadaka kwa Mungu wao. Na mimi nitatafuta ng'ombe mmoja. Na mimi nije nitoe sadaka kwa Mungu wao. Na wasiakishe moto na mimi nisiakishe moto. Yule Mungu ambaye ataleta moto na ishome ile sadaka, huyo ndiye Mungu ambaye tutaabudu. Bwana asifiwe. Afraid of God. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu. And I want to submit something to you, that there is no greater investment in this world than having a firm relationship with God. Unaweza ukawa na mambo makubwa sana. Unaweza ukawa na gari kubwa sana. Unaweza kuwa na mifugo ya ng'ombe na buzi na kila kitu. But there is no greater investment you can have than having a firm foundation with God. Huyu ni mtu ambaye Mungu ambaye alikuwa tayari kushuhudia ya kwamba ni rafiki yake. Na wakati mmoja kukawa na mzee mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa na serikali. Na alikuwa anafanya kazi na idara moja ya serikali. Na wakati mmoja, kwa sababu alikuwa analauka ofisini kila asubuhi, akaamka akaona masaa imeenda sana na ameshelewa. Na akajitayarisha kwa haraka sana ili afike ofisi ile masaa alikuwa ambaye anafaa kuwa tayari kuwa kwa ofisi. Na akatoka akachukua gari lake
na akaenda kwa mwendo wa kasi sana, akaendesha ile gari haraka sana ili afike kwa ofisi masaa ambayo inastahili. Na inasemekana ya kwamba alifika mahali ambapo kulikuwa na mlima mkubwa sana, na pale kwa mlima pale chini kulikuwa na mtu. Lakini akiwa katikati ya mlima, kukawa na kijana mdogo mmoja akatokezea mahali tu kwa kishaka, alikuwa anafuga ng'ombe, na akajaribu kusimamisha ile gari na akainua mikono ili ile gari isimame. Lakini yule mzee, kwa sababu alikuwa ameshelewa, akaona hawa ni vijana ambao wana mazoea ya kuchezea watu wakiwa na gari kwa barabara, na mzee akamignore kijana na akaendelea na safari. Lakini alipofika pale chini kwa mto, akakuta jana yake ama ile usiku yake kulinyesha mvua kubwa sana mpaka ile daraja ikafagiliwa na maji, hakuna daraja. Na akakanyaga ile gari yake brake, na kwa sababu because of the grace of God, gari haikuingia kwa mto, ikasimama. Yule mzee akageuza gari na akarudi. Na hapo ndio aligundua ya kwamba yule kijana ambaye alikuwa anasimamisha gari pale juu alikuwa anataka kuniambia, mzee, enda polepole, pale chini hakuna nini, hakuna daraja. Mzee akarudi na akakuta yule kijana, akasimamisha gari, akamuuliza, kijana, pole sana kwa sababu mimi wakati umesimamisha gari nimefikiria tu unanisumbua, na nimeona wewe ni kijana mzuri sana, ulikuwa unataka kuokoa maisha yako, na kwa sababu niko na haraka utanipatia jina lako na mimi nitakuandikia namba yangu ya simu, ukienda unipigie kwa sababu ningetaka tuwe marafiki. Akamuuliza, kijana, unaitwa nani? Akamwambia, mimi naitwa Kamau. Na hiyo mambo ilifanyika bali sana, sio hapa. Kwa hivyo kama kuna Kamau hapa, sio yeye ninaongea kuhusu. Akamwambia, mimi naitwa Kamau. Akamwambia, Kamau, wewe ni mtu mzuri, chukua hii namba yangu ya simu, ukienda nipigie simu ili tuongee tujuane zaidi na tuwe marafiki. Na yule mzee akaenda. Lakini yule kijana Kamau, kwa sababu hakuona muhimu wa kuweka ile namba, akapoteza tu ile karatasi kule kishakani akishunga ng'ombe. Na baada ya miaka mingi, Kamau akiwa mtu mzima akafanya makosa ambayo walifanya, na Kamau akashikwa na polisi. Aliposhikwa na polisi akapelekwa sele, na kesho yake akalaushwa kotini. Na akiwa amesimama pale kotini, prosecutor yuko pale, akasomewa mashtaka, akaambiwa, Kamau wa fulani, siku moja, tarehe fulani, wakati fulani, masaa fulani, ulifanya hivi na hivi, umekubali ama umekataa? Kamau akasema, nimekataa. Lakini alipoangalia pale kwa shebas, kwa judge, akaona yule mzee ambaye anaamua hii kesi, the judge mwenye amekaa pale, ni yule mzee ambaye tulikuwa na yeye pale kwa mto, na akaasha ameniandikia namba yake ya simu. Na akaangalia vizuri, akaona huyu ni yule mzee. Na Kamau akajaribu kuinua mkono, akajaribu kufuga jicho moja ili yule mzee aone kama atakumbuka. Lakini yule chaji akiangalia Kamau akaona huyu kijana kuna uwezekano hata bagi pengine amefuta. Kamau anajaribu kufugia jaji jicho, anajaribu kuinua mkono ili jaji amkumbuke. Lakini jaji hamkumbuki. Kesi bado inaendelea. Na kesi ilipoisha na kukawa ni wakati wa kuamua, yule jaji akasema, mimi nimesikiliza pande zote mbili, na nimeona Yakoba Kamau alifanya makosa yenye ameshukiwa kufanya. Na nimeamua Yakoba Kamau anafaa afugwe maisha bila faini. Na ilipoamuliwa hivyo, Kamau akashukuliwa, akapelekwa pale nyuma, kuna mahali karumu moja watu wanawekwa wakigojea wale wengine waamuliwe wapelekwe pamoja. Sijui kama mshawaienda huko. You know, wajua huko ni kama hospitali. Everybody is a candidate. Na tunafaa tuombe Mungu sana tusijikute hapo. Lakini judge alipotoka akaenda kwa ofisi yake, akaita askari mmoja akamwambia, nataka uende uniitie yule kijana ambaye alikuwa anaitwa Kamau. Na Kamau akaletwa. Na hakimu akamuuliza, wewe kijana, ni kwa nini ukiwa pale nilikuwa naona unajaribu kunifugia jeshi na ukiinua mikono? Kwani hujui hapa ni kotini na unafaa kuheshimu koti? Kamau akalia. Akamuuliza, mzee, kwani haukumbuki siku moja nilikuokoa wakati moja ukienda kuingia kwa mto na gari yako?
Jaji akamuuliza, wewe ni kama wewe? Wewe ni wewe, tulikuwa na wewe pale na nikakuandikia namba yangu ya simu. Ni mimi. Kwani namba ulipeleka wapi? Na nilikwambia nataka unipigie simu tuwe marafiki. Kamau akamwambia nilipoteza. Jaji akamwambia, sasa unaona. Na unajua jaji akiandika pale, akiandika unless kufanya appeal, hawezi akarudi pale. Akiandika na agoge hivi ya zembe, imeisha. And I was reading one book, na nikaona judges are very powerful. I think that's why we call them my lord. Akiandika tu pale, imeisha. Na hivyo ndivyo Kamau alielekea for the whole of us. Kwa sababu alishindwa kulimia ama kutafuta uhusiano wake wa karibu na yule mzee. And this is exactly what Elijah was doing. Alikuwa anajaribu kufanya uhusiano wake, a firm relationship with God, kwa sababu siku ya kesi inakuja. Bwana Yesu asifiwe. I don't know how many of us have made sure that God is our friend. Aba, unaweza shuhudia ya kwamba Mungu ni rafiki yako, kwa sababu siku ya kesi haiko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na utaulizwa, namba nilipokuandikia ulipeleka. What did you do? When I gave my only son to die so that you can live. What did you do? Ulifanya nini? Wakati mimi nilijitoa, nikapeana mtoto wangu wa pekee ili afe, ili wewe uishi. Ulifanya nini? Siku ya kesi inakuja. Elia akaenda mbele ya Ahabu. Na Ahabu akaamua watu wote waende watafute ng'ombe moja kama vile Elia alikuwa amesema. Na wakakutana pale katika mlima wa Karmeli. Na Biblia imesema ya kwamba wale manabii 450 wakatengeneza ile altar vizuri sana. Na wakaanza kuita mungu wao wa Baali. Wakaita miungu yao kutoka asubuhi ikafikia alfajiri, bado wanaendelea wanaita mungu wao, mpaka wakati mmoja wakaanza kukatakata mili yao na visu na mawe ili awaite. Na Elia akawa kijeli, akawaambia, pengine mungu wenu amesafiri, pengine mungu wenu amelala, ongezeni sauti kidogo ili awasikie. Lakini mungu wao hakuwasikia. Na ilipofika jioni, wakati wa kutoa sadaka, Elia akaenda akatengeneza vizuri ile altar vile walikuwa wameharibu. Na akatafuta mawe 12 ambayo ilikuwa imesimamia kabila 12 za Israeli. Na akatengeneza ile altar vizuri. Na akaraza ile sadaka yake ya ng'ombe pale juu. Na akawaambia, hata kabla nianze maombi, nataka mtafute maji, tafuteni mfereji. Mumwagilie maji haya madhabahu mara tatu, mpaka ile madhabahu ikaloa maji na ikawa kama mtu. Na Elia baada ya hapo akaja mbele ya ile altar, akasema yale maneno ambayo tulisoma hapo, imeandikwa katika neno la mwokozi. Akasema, ewe Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, nataka ujionyeshe leo. I want you to reveal yourself today that you are God and there is no other God. Na mimi ni mtumishi wako. Show yourself to these people that you are God and I am your servant. Bwana asifiwe. Sijui kama tumefikia hicho kiwango ya kwamba tunaweza simama mbele ya mashahidi wengi sana na tuambie Mungu, jionyeshe ya kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. I don't know whether tumefikia hiyo kiwango ya kwamba we can have a firm foundation, a firm relationship, a friendship with God, ya kwamba tunaweza tukasimama mbele ya watu wake tukijua ya kwamba Mungu hata to let down. Have we lived at that level as Christians? That we know we can pass through difficulties, we can be in a warfare, lakini Mungu hawezi akatuashiria. Biblia inasema ya kwamba Elia alipomaliza haya maneno, ile moto ikakuja ikafagia ile mawe, ikafagia zile kuni, zile maji,
mpaka pale kukawa kama ashes, kwa sababu Mungu alisimama, alijionyesha ya kwamba huyu ni mtumishi wako. Bwana asifiwe. Learning a race, fighting in God, being in a warfare when you are in God. There is nothing that we can pray God akose kukupatia. Hakuna jambo ambalo tunaweza tukamuuliza Mungu tukiwa ndani yake kama watumishi wake akose kukufanyia. Just imagine 450 prophets. Elia akaamua ya kwamba wote wapelekwe mahali na wauawe wote, na hapo ndio nchi ya Israeli ikaanza kuomba Mwenyezi Mungu. My prayer and my wish and my hope is that we can turn to this God. Even as we talk of family audit, that we can turn to this God. Yakoba tunaweza tukajifanya audit. Tukajiita mkutano na tukajishuguza. Kama kuna madhabahu mengine ambayo yuko katika familia zetu. Kama kuna madhabahu mengine ambayo tuko nayo katika kanisa. Ambayo inaweza fanya Mungu asitusikie. Hayo ndio maombi yetu, Mungu wetu.